Leo katika makala yetu ya umbea, askofu mmoja amesema kuwa jamaa Emmanuel Adebayo atapata kuwa na tahira ya akili. Pengine tupate kuyaona hayo katika makala yetu ya Dozi Dozi. Naam. Ukistajabu ya Musa utaona Firauni wasemao sema. Askofu mmoja nchini Togo ametabiri kuwa nyota wa timu ya taifa ya Togo na timu ya Tottenham Hotspur nchini Uingereza Shay Emmanuel Adebayo ataruka kichwa na kuwa mwendawazimu miaka 7 ijayo. Haya ni kwa mujibu wa jarida la kila leo la Times linalochapishwa na kampuni ya African Integrity mjini Lome, Togo. Askofu huyo kwa jina la Kokokome wa kanisa la Deeper Life Bible Church mjini Lome, Togo, amedokeza kuwa Shay Emmanuel Adebayo amezingirwa na laana pamoja na mapepo ya ukoo na huenda itatatiza maisha yake ya baadaye. Kwa mujibu wa askofu Kokokome, Adebayo ataruka kichwa mwaka 2022 ambayo ni miaka 7 kutoka sasa. Hata hivyo, askofu huyo amesema kuwa yupo tayari kumwombea Adebayo iwapo atamnunulia gari la kifahari. Inasemekana askofu Kokokome anataka Adebayo atumie mshahara wake kumnunulia gari la kifahari ndipo amfanyie maombi. Utabiri wa Kokokome unajiri miezi michache baada ya Adebayo kudai kuwa amerogwa na mamaye mzazi. Adebayo ambaye kiwango chake cha mchezo kinazidi kudidimia kila dakika nukta na sekunde na kila uchao, anahisi kuwa mamaye amemroga na kumfanyia mazingaombwe. Inasemekana Shay Emmanuel Adebayo alimfukuza mamake kutoka kwenye nyumba aliyomjengea mjini Lome, Togo, na hilo limezua kizungumkuti kati yake na familia yao. Kwa sasa utabiri kuwa ataruka kichwa unamtoa jasho pembe zote za mwili wake. Steven Mukangai, Dozi Dozi za utesi ugani.